need, then parameters will have to be set. The proposed 2.75% is currently, but as you are saying, we are coming up with the legislations. We have a clear plan to ensure that we turn around tourism sector. Ni saa moja asubuhi majira ni Afrika Mashariki. Haya ni matukio kwa kina na Radio 47 stesheni inayokuwa kwa kasi. Ndio katika safu ya radio bora zaidi nchini. Jina langu ni Edwin Azimio. Kwanza ni tahariri. Kongamano la sukari lilikuwa muhimu si tu kwa wakulima na washikadau mbalimbali, pia kwa serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilitoa ahadi ya kuimarisha sekta hiyo. Mengi yamesemwa, bado yanasemwa, pia miswada tayari imewasilishwa bungeni. Yote ni katika juhudi za kufufua viwanda vya sukari. Huku ndiko chimbuko la vitu vitatu lilianzia. Rais William Ruto akiwajibisha wafisadi ambao wamevinyonya na kuvikamua viwanda vya sukari. Tayari tunayo maazimio kwenye kongamano la sukari kumhusisha mkulima katika sera na maamuzi ya miwa, kufufua vyama vya ushirika vya wakulima, kuasisi madeni ya viwanda kwa wakulima, matumizi ya teknolojia katika mfumo wa uzalishaji, kuweka mipaka ya miwa baina ya viwanda yani zoning, kanuni madhubuti katika kuvuna na kusafirisha miwa, kutambua sukari kuwa chakula na si bidhaa, pia kuzipa serikali za kaunti uwezo zaidi kusimamia sekta ya sukari nchini. Radio 47 inasema si maazimio makubwa, si kubadilisha uongozi, si kuwa na sera nzuri, hata miundo msingi bora itabadilisha mustakabali wa viwanda vya sukari nchini, bali ni kudumisha utendakazi, uwazi na wajibikaji katika viwanda hivi. Yani, ufisadi na usimamizi duni wa viwanda vya sukari ndiyo changamoto kuu, na sasa mustakabali wa ufufuzi wa viwanda vya sukari nchini unasubiri utekelezaji ambao ndio mkubwa zaidi. Na ikiwa hili litafaulu, litakuwa ni moja ya maafikio makubwa zaidi kwa Rais William Ruto. Na hii ndio tahariri na Radio 47. Miongoni mwa tuliokuandalia ni kwamba mazungumzo ya Azimio 1 Kenya kurejelewa leo hii. Vizingiti vipo. Je, mazungumzo yatazaa matunda? Nizamu ya wadau wa vyombo vya habari kuwasilisha maoni kwa Wizara ya Afya. Tayari baadhi ya makundi yamepinga kodi ya 2.75 kwa bima ya afya NHIF. Pia tuna mapya kwenye matukio ya spoti. Kamati ya mazungumzo ya Azimio na upande wa serikali, kamati ya mazungumzo ya maridhiano inarejelea vikao vyake leo hii kupitia kamati ya wanachama 10. Kamati ya kiufundi kuhusu mazungumzo ya maridhiano yenye wanachama 8 tayari imeainisha mapendekezo muhimu yaliyotolewa na umma na kuwashikadau mbalimbali. Pia kamati hiyo imekuwa ikipitia baadhi ya mapendekezo mbalimbali kutoka kwa Wakenya waliowasilisha maoni yao wakati wa mchakato wa kuwashirikisha umma. Kamati ya kitaifa ya mazungumzo inatarajiwa kupendekeza mageuzi ya kisheria na sera kuhusu masuala yanayoathiri wa Kenya, na itafanya hivyo kwa kuheshimu katiba na majukumu na hadhi ya asasi za kitaifa. Aidha, kiongozi wa chama cha Wiper ambaye ni nahodha kwenye mazungumzo ya Azimio, Stephen Kalonzo Musyoka, ametaja mapendekezo yaliyoidhinishwa kujadiliwa kuendelea licha ya vizingiti na maneno mbalimbali ambayo inazidi kutolewa na viongozi tofauti nchini. Before we talk about 2027, we must settle 2022. Na ndio sababu tuko kwa mazungumzo. Agenda imewekwa wazi, lazima kuwe na electoral justice. Hiyo sio kusema tu tuweke makamishna wengine ambao wana tabia hiyo ya kuibaiba kura, lakini we want to get the electoral justice including opening of the server. Bei ya shilingi imechuka chini. Interest rate zinaenda juu. Cost of living iko kwa meza vile vile. Kwa upande wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua amepinga kujadiliwa kwa ajenda ya utathmini wa matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 na kwamba matokeo hayo tayari yamekwisha tathminiwa na mahakama ya upeo iliyobaini kuwa Rais William Ruto alishinda uchaguzi wa urais kwa njia halali. But when you decided we talk, we don't argue with you, we agree. Lakini ile agenda nimeona imewekwa pale kwa mazungumzo rais, we don't agree with it.
At agenda number 1 is to audit the 2022 general election. How? Those people have no capacity. There is no constitutional provision for anybody to audit a general election. That audit was done by the Supreme Court and a decision was made, and you are declared validly elected and sworn in as the President of the Republic of Kenya. Sasa hii watu wakutane ati waongee ati uchaguzi ilienda namna gani? That, Your Excellency, we don't agree with, and we would like to ask that agenda to be dropped from those talks. Miongoni mwa ajenda zilizowasilishwa na Kenya Kwanza ni kuteuliwa upya kwa makamishna wa tume huru na uchaguzi na mipaka IEBC, kufanikishwa kwa sheria ya usawa wa kijinsia katika mabunge na asasi nyingine ni za serikali, kuwekwa kwenye katiba kwa afisi mkuu ya mawaziri na sheria ya hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF, na kuundwa kwa ofisi ya kiongozi rasmi wa upinzani. Nazo ajenda za Azimio ni pamoja na gharama ya maisha, ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022, uzingatiaji wa usawa katika uteuzi wa maafisa wa umma, serikali kukoma kuingilia uongozi wa vyama vya upinzani, na uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC. Wabunge zaidi ya 26 wanapendekeza kuongezwa kwa kaunti zingine 11 na wanatarajiwa kuwasilisha mapendekezo hayo leo hii. A further review of the boundaries of the various counties as they exist today. You will all remember that the 47 counties that currently exist were actually provisional, and that was the word. The key word is provisional. This caucus has a point. Once we appreciate that fact that as a country we accept that there is that need, then once the process kicks off, then parameters will have to be set to determine how to divide. Watu wengi wanafikiria wakati wajumbe wanapigania counties ziwe ya kwamba pengine anahitaji gavana ya ile pengine nini. Hakuna kitu kama hiyo. Hii ni uongozi tunaleta karibu na wananchi. Tuangalie taarifa tofauti asubuhi hii. Ni kwamba baraza la vyombo vya habari nchini MCK linatarajiwa kuwasilisha maoni yao kwa Wizara ya Afya leo hii kuhusu miswada minne ya afya ambayo inapendekezwa na serikali kwa lengo la kufanikisha utekelezaji wa mpango wa afya kote UHC. Chama cha wahariri nchini KEG, chama cha wamiliki wa vyombo vya habari na muungano wa wanahabari nchini KUJ pia watawasilisha maoni yao kwa Wizara ya Afya. Miongoni mwa miswada hiyo ni ule wa hazina ya huduma ya afya ya msingi na hazina ya bima ya afya ya jamii ambayo itashughulikia magonjwa sugu na ya dharura ili kutoa ulinzi wa kifedha kwa familia, kuhakikisha afya na ustawi kwa wote. Serikali inalenga kuwatoza 2.75% wa Kenya milioni 3 walioajiriwa kwenye mishahara yao ili kufadhili mpango wa afya kwa wote UHC, ambayo pia itanufaisha wazee, mbali na utoaji wa huduma za msingi katika ngazi za jamii, zahanati na vituo vya afya katika kutoa matibabu kwa magonjwa sugu na ya dharura. Hari Kimutai ni katibu katika Wizara ya Afya nchini. There is nothing that is fixed, and that's why in law we provide for amendments. The proposed 2.75% is currently, but as you are saying, we are coming up with the legislations to bring everybody on board. And if you bring everybody on board, there's always you'll enjoy what's called economics of scale, because everybody is contributing. Tayari makundi mawili ya miungano inayowakilisha wahudumu wa afya, wadau katika sekta ya afya, wamepinga nyongeza ya 2.75% kwa bima ya kitaifa ya afya NHIF. Our concern has been, we as part of community health workforce and as well as the providers of primary health care workforce has been left out of the bill. We change from the sub-county medical officer to probably sub-county health officer, so that we are in line with that judgment and that we can provide for a transparent system. The concept of poor medicine for poor people, and also trying to solve some of these primary healthcare solutions, perhaps are trained but not well trained to handle complex matters of healthcare. It might be important to relook and see where each person in the healthcare system can play a role in primary healthcare. Baraza la magavana kwa upande wake limekosoa Wizara ya Afya kwa kuwasilisha bungeni miswada 3 ya afya bila kuwahusisha, na kwamba baadhi ya vipengee ambavyo vinahusu ukusanyaji wa fedha za hazina ya matibabu, uwazi wa data za Wakenya katika mpango huo na gharama kwenye serikali za kaunti vina utata. Our input as a Council of Governors
should be incorporated in these bills before they go out to the public. Your legal team and our legal team, which have not sat anywhere, should have sat and agreed on these issues before they go out to the stakeholders, unless we are being treated as stakeholders. And lastly, the two levels of government need to respect and avoid intergovernmental disputes which have taken place before. Wizara ya Afya ina muda wa wiki mbili kushirikisha umma katika mchakato huo kabla ya bunge la kitaifa kuanza kujadili, kupitisha au kupinga miswada hiyo. Tuelekea bungeni ambapo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameitisha kikao maalum cha wabunge Alhamisi wiki hii ambayo ni tarehe 14. Kupitia notisi, spika Wetangula anasema kuwa kikao hicho kitafanyika asubuhi na alasiri bungeni kwa madhumuni ya kuangazia hoja maalum kuhusu ripoti ya kamati ya haki na masuala ya kisheria iliyompiga msasa Renson Mulele aliyeteuliwa kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Aidha, Wetangula anasema kuwa wabunge watangazia pia hoja maalum katika ripoti ya kamati ya fedha na mipango ya kitaifa pamoja na kamati ya kudumu ya fedha na bajeti kuhusu kupigwa msasa kwa mwenyekiti mteule wa bodi ya benki kuu ya Kenya Andrew Mukite Musangi. Kwa mujibu wa spika Wetangula, watangazia hoja maalum kuhusu ripoti ya kamati teule ya hazina ya ustawishaji wa maendeleo ya maeneo bunge NGCDF kuhusu kupigwa msasa kwa Olga Oluoch, Janet Tiea pamoja na Naomi Shionga ambao waliteuliwa kuhudumu katika bodi hiyo. Wabunge hao pia watangazia ripoti ya kamati ya idara ya fedha na mifugo kuhusu hazina ya kitaifa ya mpango wa kufufua kampuni za sukari nchini. Kauli ya leo. Tumepoteza muda mrefu, sijui handshake, sijui BBI, rege, sijui nini, Kenya ikapotea. Kama wanataka ofisi ya leader of opposition, tutengeneze ofisi kubwa. Mimi niko tayari tutengeneze ofisi kubwa hapo, mtu ya opposition hako hapo, tumununulie tarumbeta kubwa hapo kwa ofisi. Awe anatangaza asubuhi, serikali imekosa mali fulani. Lunch time, serikali imekosa mali fulani. Jioni, serikali imekosa hii. Hiyo shida gani iko? Si mimi nasikiza, nikisikia anasema ukweli, si mimi narekebisha. Nikisikia ni makelele, si mimi nawachana naye. Sasa shida iko wapi? Kauli ya leo. Mwanariadha Ferdinand Wamanyala jana usiku ameweka pembeni masaibu ya mashindano ya riadha duniani huko Budapest na kushinda mbio za mita 100 kwenye mashindano ya mzunguko duniani maarufu Continental Tour huko Zagreb, Croatia. Wamanyala ametimuka mbio hizo katika muda wa sekunde 9.94. Hebu sasa tuyapate matukio mengineyo ya spoti naye Hassan Mwana Ali. Matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo. Ahlan wa sahlan wa marhaban mwanamichezo, na karibu kwenye matukio ya spoti ambapo tunalifungua jamvi kwa kuangazia mechi kubwa ya kimataifa ya kirafiki itakayoandaliwa hiyo kesho uwanjani Kasarani, ambapo timu ya taifa ya soka Harambee Stars baada ya kupata ushindi dhidi ya Qatar itakuwa ikijitosa ugani dhidi ya Sudan Kusini. Sudan Kusini wameingia nchini hiyo jana wakitokea Mali walikobamizwa magoli 4-0 kwenye mechi ya kufuzu finali za AFCON huko Ivory Coast mwakani. Hapa nahodha wa timu ya taifa ya Sudan Kusini Tito Okello. Actually, it's a great feeling. Like we, the East African community, is always great feeling. We always feel at home wherever we are. This is like another exercise. We got some few lessons from Mali's game. We picked them, and now we are here to correct it. So it's going to be a great game for us. Kila laheri Harambee Stars. Nao dada zetu Harambee Starlets pia nao wameingia kambini kujifua kwa ajili ya mechi za kufuzu finali za Afrika, ambapo kocha wake Beldin Demba anasema wapo timam kuitetea hadhi ya timu ya taifa. The first thing that is important for the girls to play for the national team is exposure. Secondly, it is like a build up towards their careers for those who want to play football or maybe have a career in football. It might not be playing, might be officiating, might be coaching at some point. I think it is first hand to get the international exposure. Nje ya mipaka hiyo jana, mkufunzi wa timu ya taifa ya Ujerumani Hans Flick amekuwa mkufunzi wa kwanza katika historia ya timu hiyo tangu mwaka 1926 mkufunzi kupigwa kalamu. Hii ni baada ya Ujerumani kupigwa magoli 4-1 mechi ya kirafiki dhidi ya Japan. Kwa sasa mkufunzi atakuwa alikuwa mshambulizi wa timu hiyo ambaye tangu mwezi Februari amekuwa mkurugenzi wa soka nchini Ujerumani, Rudi Voller. Voller aliwahi kuifunza Ujerumani kwenye miaka 2000 hadi 2004. Hatimaye timu ya Manchester United
imekubaliana na winga wake Brazil mwenye umri wa miaka 23 Anthony kutorejea mazoezini ili kukabiliana na madai ya tuhuma za unyanyasaji wa kinyumbani. Anthony alitemwa nje ya kikosi cha Brazil kilichocheza majuzi na kuipiga Bolivia magoli 5-1 na nafasi yake kuchukuliwa na Gabriel Jesus. Anthony alitarajiwa kurejea mazoezini siku ya Jumatatu. Kwenye mechi ambapo Brazil ilipiga Bolivia magoli 5-1, mshambulizi mwenye umri wa miaka 31 Neymar aliweka historia ya kuwa Mbrazil mwenye magoli mengi zaidi, akifikisha mabao 79, mawili zaidi ya mkongwe marehemu Pele. Naam, tukome hapo kwa sasa. Naitwa Hassan mwana wa Ali na hapa ndipo Hayo yamekuwa matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo. Fahamu majina. Neno Mosongo linamaanisha Mosongo. Umosongo inamaanisha Umoruri. Umoruri inamaanisha mtu mweupe, yaani mtu ambaye ana asilia yetu, mtu ambaye ana skin tofauti na yetu, yaani ngozi yake haifanani yetu, ngozi yake inakaa ya mtoto ambaye amesaliwa kwetu. Sisi mtoto akizaliwa ni mweupe. Sasa hiyo ngozi haifurahishi mtu akiwa mkubwa, ndio tunaitwa Mosongo, yaani Umosongo, Umorabu ni mweupe. Kufikia hapo na kamilisha matukio kwa kina na Radio 47, stesheni inayokuwa kwa kasi zaidi nchini. Ili kupata habari zinazochipuka moja kwa moja katika simu yako, tuma neno matukio kwa nambari 20374. Nambari ni 20374. Pita bila uvuti wetu wa www.radio47.fm usikilize na kutazama matangazo yetu juu mengi kuhusu vipindi, watangazaji wetu wenye haiba, vile vile yanajiri mitandaoni. Saa 2 asubuhi nitarejea na matukio zaidi kwa fupi. Jina langu ni Edwin Simiyu. Edwin Simiyu. Yes sir. Good morning sir. Good morning. Weekend ilikuwa labda gani? Weekend ilikuwa busy. I was here by the. Okay. Yes, nilikuwa kazini. Much greetings kutoka upande wa Voi jamaa. Salimia Edwin Simiyu. Salimia Simiyu. Chocha gani sasa? Alex. Kweli. Lakini mlivuruga sana. Nimetajwa sana jina lako kule. Salimia Simiyu. Kuna watoto wa Kitaita. Wamekuulizia sana watoto wa Kitaita. Waambie niko busy sana. Uko busy nini wewe? Umesalimiwa. Umesalimiwa sana by the way. Shukrani sana. Nimepokea salamu. Yes. Anyway, kwa hivi sasa kuja kuangalia kwamba mazungumzo bado yanaendelea pale katika Bomas of Kenya. Yes. Na umesikia kwamba ni mazungumzo vile vile pia ambapo naibu wa rais amezungumzia akisema kwamba yeye bado yuko katika ule upande ya kwamba mengine yazungumziwe, mengine yasizungumze. Ametokea akisema kwamba kama ni swala la kufanyia audit uchaguzi wa 2022 hilo wakubaliani nalo. Tutoke hapo. Ushona tutoke hapo. At the same time pia kuja kuangalia pia kuna Wakenya ambao wanahisi ya kwamba huu mchakato mzima unalenga kubadilishwa kwa katiba. Maana baadhi ya vile vitu ambavyo vinazungumziwa pale ndani italazimu nchi iende katika mchakato mzima wa kubadili katiba. Masuala kama kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani, kubuniwa kwa ofisi rasmi ambayo ikiwa katika katiba ya waziri mwenye mamlaka zaidi na masuala mengineyo. Lakini kuna mjadala huu ambao Wakenya pia wanajaribu kuuleta mjadala. Kuna Wakenya wanasema kwamba jamani, counties ziongezeke, zitoke 47 mpaka 56. Kuna Wakenya kwa hivi sasa pia wanazungumza jamani, mipaka pia iangaliwe upya. Kuna Wakenya ambao wako na masuala mbalimbali, kitu ambacho pia vile vile pia Kalonzo Musyoka amekubali na kusema kwamba hao ni Wakenya pia, kama wako na mazungumzo tutakubali zi memorandum zao, lakini tutazi interrogate, yani tutazijadili zaidi. Do you think maybe it's high time tufungue dirisha wengine pia wahusishwe pia katika mazungumzo? Indeed it's a constitutional moment. I agree with Kalonzo Musyoka. Kwa namna hii tuliambiwa na wale waasisi wa hii constitution kwamba kidogo ina dosari. There's a lacuna in law. Kuna mahali katiba haijielezea vizuri. Tukuje kwa mfano wadhifa wa deputy governors katika counties. Sasa hizi kuna malumbano katika baadhi za county. Deputy governors hawapatani Kericho, Meru na baadhi za county Kiambu hapa. Because katiba haijainisha vizuri majukumu ya gavana, ya naibu gavana. Na ulipata ile pendekezo la Ukuru wa Court, punguza mzigo. Akasema we have 47 deputy governors in the country ambao majukumu yao ni kusubiri gavana labda aondoke ndio wao wachukue majukumu. Akasema hata hilo jukumu kupitia katiba tunaweza badilisha ikakuwa la speaker
wa county assembly. Yes. Kwamba gavana kukiwa na dosari, speaker anashikilia for some days, we go to the election. Kwa hivyo ni mapendekezo ambayo ni mazuri. Pia ukiangalia majukumu ya wale wakilishi wadi wateule. Wanaitwa nominated. Yes, wale ambao wamechaguliwa. Angalia majukumu yao na ya wakilishi wa kike katika county. It's almost the same. Okay. Yes. Kwa hivyo it's a constitutional review. Yeah. So kama if we are changing, let's change it, tuibadilishe yote kwa ujumla, kila mtu afurahi kwa wakati mmoja. Lakini mimi najiuliza tu kwamba shida ya Kenya ni uongozi ama ni kubadilishwa kwa katiba ama ni nini? Kwa sababu pia ukiangalia haya masuala ambayo Wakenya wanahitaji sasa hivi wakiwa wameamka asubuhi ya leo ni kwamba Wakenya wanahitaji nafasi zaidi za county, ama hata hizi county 47 ambazo tuko nazo zimetekeleza wajibu wake. Wakenya wakasema hizi 47 ziko bomba, zimefanya kazi kweli, tumeona umuhimu wa uchaguzi, tukiongeza zifike 56 itakuwa bora zaidi. You know, pia lazima tujiulize ile ambayo tuko nayo sasa hivi tayari tumeitekeleza jinsi ambavyo inafaa, ndio tuongeze zaidi. You know, because I feel like bado hatujafanya chochote na hata hizi 47. Mimi shida yangu pia ni hapo kwa sheria. Because kuja kuangalia pia kuna loopholes mingi sana katika sheria. Ni mtu kwamba unajulikana kwamba Alex Mwakide wewe umeiba katika county. Ushona, you have stolen, na inajulikana tu kabisa kwamba kuna pesa ambazo zimepotea. Yes. Lakini kwa sababu ya kutumia sheria Alex unaweza kujitoa. Unajua? Sasa labda hayo ndio mambo ya kuangalia. Hayo ndio mambo ya kuangalia. Sasa pesa zetu zisipotee. You know? Wale ambao ni wezi, kuwe na sheria ambayo inafanya haraka, wezi wanakamatwa, wanakwenda ndani. You know, hayo ndio mambo ambayo Wakenya wanataka. Na unajua katiba ni Wakenya. Na wao ndio wenye nguvu zaidi katika katiba. Mimi najiuliza haya masuala ambayo yanapendekezwa sasa hivi, yanapendekezwa na viongozi ama yanapendekezwa na Wakenya wenyewe? Yanapendekezwa na viongozi. Unaona hata viongozi wenyewe pia ndio wako katika Bomas of Kenya. Umeona Kenya iko pale vile maybe kupatiana maoni yake. Na je, wanajitafutia tu nafasi zaidi za kazi na ofisi zingine? Lakini Kenya anataka nini? Ukiangalia baadhi ya vile vitu ambavyo wana propose, kubuniwa kwa ofisi ya nini wa upinzani, kubuniwa kwa ofisi wa waziri mwenye mamlaka zaidi. Unaona sasa, nafasi zaidi za county zaidi ziongezwe na magavana zaidi. Tuko na magavana zaidi, na madepute zaidi. Lakini unapata, is that what a Kenyan wants this morning? I don't think so, because ukipata wale waasisi wa hii katiba walisema kwamba ugatuzi ndio ukue, ukite mizizi ndio tupate matunda yake. Ndio tunahitaji muda. Okay. Because kuna mataifa ambayo yanatumia katiba kama hii. Ndio. Na yalichukua kama miongo kadhaa. Ndio. Sisi ndio tuko 10 years. 10 years. You don't want the process. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndio. Wakati ugatuzi ulianza, kuna watu watawa kujua majukumu ya gavana. Wengine wakaenda kusimama Senate wakasema kumbe ni nzuri. Kwa hivyo kuna pia baadhi za sheria zinakuwa reviewed, mambo na ufisadi, wanaona kuna mipenyo zinatokea. Kwa hivyo twende pole pole. The problem is the process is always the same year in year out. Ushaona? Yani after every election utasikia kwamba we change the constitution. After every election utasikia kwamba we have to create this for, you know, tunapenda tu siasa. The process is the same year in year out. Hata sasa bado pia tutabadilisha hii katiba. I'm telling you, the next 5 to 10 years pia utasikia kwamba pia katiba tena constitutional moment nyingine. Asante sana Simio jamani, tutajiunga